na naibu wa rais Rigathi Gachagua leo asubuhi amefanya ushirikiano na kamati ya vita dhidi ya mihadarati, lengo likiwa ni mpango wa kupambana na pombe haramu na madawa ya kulevya ili kujadili maendeleo katika vita dhidi yake. Wakati wa mkutano huo, kamati hiyo akiwemo mwanasheria mkuu Justin Muturi wameelekeza juu ya hali ya utekelezaji wa maagizo ya kukomesha pombe haramu na madawa ya kulevya. Naibu rais ameangalia maendeleo hadi sasa katika mapigano hayo na kuzitaka mamlaka husika kujaza mapengo yaliyopo ili kuhakikisha mafanikio kwa 100%. That you have taken. Even in prosecution, our people are not complaining as much as they were. There has been a lot of cooperation from the office of the DPP and the law enforcement agencies. There's been quite an improvement.